kosi za yose na chile paka na robi huenje kimilimo siara aba na nyola za mukampu niye ba Chinese mala interview ni boko banda bali ngate ho liekhere ama ya se nyola ke uno korwa ba kula sadai ba kuri na sa e kunyola kimilimo kutinyu ya khabane khosoma na nusiri na bali ayenje kimilimo sokoto kimilimo ke sana no niyo Tell you why? Why won't you see the crazy fusino? Why you must have sent kias? Why you could a chingre? No cat a chingre must regress no kusi. When you have a lot in Bangomu no Munduku and Dukus young chingre. At Nan, why won't you my young groomun? Omuna Kenya Kukulania, my young groom, Kamasana, no, but which kilometer musin, Yanya and Yanyo Lengru. No, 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 see you. One bole the bully. Not a cab yasar of your chingre. Why won't you look at your poor? Olikuwa po oyanundua bonye, anano ba kura choma, anano kura boili, alafu anano kucha fresh. Malaba wanbelezi ya idienda. Kwenye mpole de mai, tapo kuwa kapusi ya polisi ndo, kambele skuli, lakini kwenye mpole, hake kambi ya hivi silingi nda kirevya sare. No no wapo ni sisi nda kuyeta. Ona mara wanyo la chisilingi cho, yamani ni wakusi ana kimi kuru kilivery, yani kimi nefu. Yanu kukuruwa sakulala kuongene kurutia chile fukume na ine shirini. Walo malomi. Ndiyo kuyatua se. Munda alo ndala ngona chile fukume. Atu nyalo wango na shirini na mwa shirini na tano. Madaba wako le ngurwe chile fukirano. Esamu ene ndiyo kuyatua habu wani. Esamu kako le nge boili ni wako wana fry alafu hao kusia nini. Enyamaya kawaidi. Sawa sawa. Chinguruwa muna kwa. Aya sawa sawa. Kia wale kime galuwa ze sokoto. Sawa. Decha umbeke dictionary. Dumi kireko khenche nje kama indole kali anya la kamba chisendu. So ine dictionary. Ine ndi dictionary mara hata nundi. Nenya kuchake skuli mbone bita ubiasa nga naele kire. So manye nga na maile form 4 bita ubiasa kare. Oo. Nenye nje mbukule bita. Sawa sawa. Ie. Uchobi bukule sese nenyo uli humbako. Mara ijeyo wasoka yu ilata. Chinguruwe. Chinguruwe. Kwenye kuhosi ya Teka kwa anula vini. Umbi kile kwa kama kanda, injala injira. Kalima papa, kalima. Wana kukui mana kurie? Yaa. Kula isani. Mai, jokone likuwa malali vele emergency na inyile kumpole. Ilala si papa. Mai, okalu ila kunjeta tanga. Nama nye nandi wanjetile sana, kusomye vise vino vyo osi. Paka anje university bona anyole chiti kurisa ichirano. Ata asufila waku sisye vindu vikali sana mungo mungo. Eka kalimai ngali kunyola kimilimo bwabele butinyu mara no nabo nandi kubela mu office kimilimo kunyola bwabele butinyu nandi henda kirebyasara na muwe nandi nda kirebyasara abele nenyire unjete kose chisilingi mia ine hamsini mara ni kurebyasara sokoto Nda kukusame kuna kuwa simu anawase. Ndi wira wiche usawe chisilingi maana marabuli sindu. Nda kusia sini ya kuu? Ta, mai, sio sani sio nyala wakusia. Wabone, abele sembone nandi, NGFA ino, eline kama vati sita. Nosima, homolo le NGFA ino, enjuni okona angamo ino. Rusia kosa kama vati ya kako kusi. Bibi asara nibiyo nenya hura kika. Bibi asara vye nebiyo ndangona chisilingi. Chinda alosa chitaru. Ndaba nesisi yako kama baati. Walisina sokote ila kwa mulu? Nandi vayu kusia. Nono kula kula kwa yenu. Sekuli ndesi ndusi ndisi yako kusia. Nono yungone wae? Mai hata wakako na samusiri ndasi yako kama tore. Lakini kuchinda alo chitaru. Ndaba nesisi yako. Mai yubi. Kama baati. Wapase wa amara. Tawe mai. Nosi. Na kuse kimbiro ngoro kwa zinama. Na kuse chikafu na amara. Mulisi ndu na amara. Nundi. Njini kuma ule njia senta kona waena kama Raka njini ngefano uli nye chinguro chikona angamu papa mwanawasi Maiko, welo mwene kama nye ah. Malalu ndi vya asara ni vyo henda kika Nama nye nandi heavy kenda Sikila mpako munduku ndi esi esu kolanga vya asara vyo msire kere munota Mila razi? Denya anga kukula kura kika kuku siye chinya mache chinguro Malu msire kere munoba silamu vongene papa mwanawasi ola nyara Nendiba silamu wapena avu Wafula kambole lali vasilamu vanyala valia chingurwe sana hata balala balekela ba Kristo. Rekerje mwana. Kubela chingurwe. Bako ngonya wako nifiza basilamu bali bakwira. Eh. Umusilamu tawe kangali. Ta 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 ta. Musirekere muno kuli mnumwe basilamu fwengene. Ne kwanja kuli. Nono wacha bubi. Ne nono mai nono iwe nolola ndiyaba nono khenda kige. Ya sarabiye tibu. Netibu la nyola wae na manu. Ndawe, musirekere muno mbako metibu ta.
nenye njabe tivu malano mbake chikafu chichenge chikui chenge oraya ba wale wae na kwa mara kimikunda papa nyongesa ane kumukunda na achana asaba papa nyongesa kumukunda ata ya habe kana mwichibilisa ala njimanata na usima mara mga Sokoto ndeba asianga andalu mangandi kuchi wara rara nyongesa muka kako kama alafu kiri lako kuwelisi ya buli me mba tukano marata sekola salasini ta wicho kusi ye ucho ngone lakuma kwa keti kaburu nyola chisili ngino kula kama ya kora asandi mai mai seke nche unani nyongesa kakambe isi ya na ne positive ewa akakona kosa musirinda sika matori hata kwa akabasa ku miezi sita kyongen lakini ama nyina ndi tv yeye ngela ndika paka lazima kama kwa kala paka malai ta waka ku gasa ne ndo mwana okundi toli wenge ne mwana wose ya kama kanda wakala mwaka ni chikono kali chikono mpaka tenje no mole kwa makehe alafu nje wa papa nyongesa ya papa nyongesa wateka sokoro Bola karibu. Buna muno papa. Mzuri sana. Papa, nilikuwa nimekuja kwa usaidizi wako kwa sababu wewe ndio papa wangu ambaye ulipaki. Sema tu. Nataka kuanzisha biashara na nilikuwa nataka unisaidie. Kuanzisha biashara ni mzuri sana. Sasa mimi nilikuwa nataka unisaidie shamba yako eka mbili yenye uko nayo. Mimi nijenge hapa tivu ya mang'ombe kuangukamu. Alafu hiyo biashara ikishika chini nitaenda nikununulie shamba mahali pengine wewe uishime. Ebu rudia tena unasema nini? Hii shamba yako si eka mbili. Nilikuwa nataka unisaidie shamba yako hii eka mbili nijenge motivu ya mang'ombe kuangukamo. Alafu wewe Sokoto. Umesahau ya kwamba huko kwenu mlienda nyinyi mliuza shamba yenu yote mkamaliza. Sasa saa hii mpaka hata mamiti yote kila kitu mulu. Sasa hii unakuja kwangu niuze shamba yangu hii ama nikuache shamba yangu hii? Niwaachie tu papa kweli. Niwaachie tu kwa sababu ni biashara na wewe ndio unafanya hiyo kazi. Hata kama ni biashara yako lakini kijana yangu ningekupea lakini siwezi nikakuachia hii. Hii ndio kila kitu kwangu. Papa ukininyima kazi, ukininyima hiyo shamba na mimi huku mbele nifanikiwa nipate kazi, usiniombe kwa pesa. Hapana, nikifanikiwa. Hii hata ukifanikiwa baba, hii hapana. Nikifanikiwa ni ukiniomba pesa sitakupea. Nikuache shamba. Kwa sababu saa hizi ndio nimetaka usaidizi wako hata wewe mwenyewe umekataa. Wewe mwenyewe umekataa kunipea usaidizi wako. Hii ndio kila kitu kwangu nikuache.